Mojawapo ya njia za kuimarisha hulka njema kwa wanawake ni kama vile kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na stara, kujifunza mambo tofauti tofauti, na kuwa wenye kutekeleza mambo mema na kuamrisha mema. Kunayo mambo mengi ambayo ustadha wetu ametuandalia leo hii, hivi basi tumpe macho na masikio ili tupate kuelimika inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad, Muhammad bin Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi, wa man taba'ahu bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sina budi kurudisha shukrani zangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kunifikisha hapa siku kama ya leo kuwa na nyinyi tena. Karibuni sana. Ni mimi wako Ustadha Sophia. Naam, leo tutazungumzia kuhusu hulka za wanawake, tabia za wanawake. Nikizungumzia tabia za wanawake, wanawake wana tabia nyingi, ambapo kwamba tukiangalia kuna tabia nzuri na kuna tabia mbaya. Lakini leo nataka kuzungumzia tabia njema za wanawake, hulka njema za wanawake. Naam, kikubwa ukitaka kujua mwanamke ni mwenye hulka njema, ni mwenye tabia njema, ni jambo gani litakujulisha mwanamke huyu ana tabia njema? Dini. Mwanamke huyu lazima awe amepambwa na pambo la nini? La dini. Kwa hivyo dini ndio chanzo kikubwa cha kukuonesha huyu mwanamke ana nini? Ana tabia njema ama tabia zake ni njema. Kwa sababu dini ndio nguzo kubwa ya mwanamke, nguzo kubwa ya dini. Na dini ndio inafunza mwanamke kila kitu katika dini. Kwa hivyo mwanamke ndio uwe umesimama imara na uwe umejikimu kila kitu, lazima uwe umesoma dini, lazima uwe umejua dini. Jambo la pili, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima mwanamke amche Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi tutamcha Allah subhanahu wa ta'ala? Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala pia ni lazima uwe umesoma ile dini. Ndio utajua vipi Allah subhanahu wa ta'ala nafaa kumcha. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanamke ni lazima ujue kujistiri. Kwa mavazi, lazima mwanamke ujue kujistiri. Stara ni kitu muhimu sana kwa mwanamke. Ambo kwamba kwa sasa tunasikitika sana, ni masikitiko makubwa sana kwa wanawake siku hizi, utapata watu wa Kiislamu mtu anavaa mavazi ambayo kwamba hayana heshima. Ukimwangalia unasikitika. Na sisi wanawake ambao kwamba ndio sisi ndio vilelezo kwa watoto wetu. Mwanamke ndio mama, mwanamke ndio dada, mwanamke ndio mamako. Kwa hivyo sisi wanawake tuwafuatwe kiungo kikubwa sana kwenye jamii. Kwa sababu wewe mwanamke ndio utakuja jenga familia, ujenge mtoto wako. Yule mwanamke, wewe mwanamke ndio utamwangalia yule mtoto wako. Je, mtoto wangu yoswali? Je, mtoto wangu yojua dini? Je, mtoto wangu wewe ndio utakuona dini? Kama wewe hauna dini, je, utaweza kumfunza mtoto wako? Hautaweza kumfunza. Kwa hivyo mwanamke, wewe sasa anza kujistiri. Jifunze dini. Kuwa na hamasisho ya kusoma. Ile dini pengine mtu atakwambia, mimi sasa ustadha, mimi miaka yangu imeshasonga. Sasa mimi sijasoma dini tangu nilipokuwa mdogo, lakini umri, ilmu haina umri. Mimi nasema hata ufike miaka 80, 90 bado waweza kufanya nini? Waweza kusoma. Kwa hivyo tumesema kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia jambo lingine ni kusoma na kujifunza mambo mbalimbali. Kusoma ni kusoma dini. Usisome dini peke yake, jifunze mambo tofauti. Ukiangalia huu ulimwengu wa sasa, huwezi endelea bila nini? Bila kujifunza mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo mimi nasema huwa nahimiza sana wamama, wanawake, tufanya nini? Tusome. Soma Qur'an. Ukipata nafasi soma hadithi. Soma sira za na Khadija radhiallahu anha alikuwa vipi. Na Aisha alikuwa vipi. Na Hafsa alikuwa vipi. Kwa hivyo ndio utapata kujua wewe pia. Kuijenga familia yako, utaijengaje familia yangu. Je, nitawaamrishaje hawa madada zangu nilionao hapa kando, watajistiri vipi? Ikiwa wewe umefanya nini? Umesoma. Kwa hivyo ni kitu muhimu sana kwa wanawake kufanya nini? Kusoma. Jambo lingine ni kujishughulisha. Mwanamke usikae mahali pamoja. Usikae mahali pamoja umekaa nyumbani ama pengine hujaolewa tuseme mfano uko nyumbani. Usikae nyumbani bila kujifanya nini? Kujishughulisha. Jishughulishe na mambo tofauti tofauti. Na kama wewe pengine umeolewa ndio zaidi, kwa sababu wewe ni kielelezo kwa wale nini? Wale watoto wako. Kwa hivyo jishughulishe kwa nyanja mbalimbali. Kama unajua kusonga, songa watu, na kama unajua kupika, basi jishughulishe na mambo ya nini?
ya kupika. Na kama unajua, vile unavyojua wewe jishughulishe na mambo tofauti tofauti. Tunasema jambo lingine ambapo kama mwanamke anafaa kujifunza zaidi. Mwanamke kwanza tukiangalia ni kielelezo kwa jamii. Mwanamke akiharibika mwanamke, hakuna jambo katika familia au imilie familia shafanya nini? Imeharibika. Wewe kama mwanamke katika familia, katika nyumba, wewe hauswali. Kama hauswali, hauwezi amrisha mtu mwingine pale nyumbani afanye nini? Aswali. Wewe mwenyewe hauswali. Wewe mwenyewe mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiingia haufungi. Kwa hivyo huwezi mwambia mtu mwingine funga. Sunna wewe mwenyewe hufungi. Alhamisi na Ijumaa utamwambiaje mtoto wako funga? Kwa hivyo ni vitu ambavyo kama mwanamke wewe mwenyewe ufanye nini? Uvifanye wewe mwenyewe kwanza ndio ufanye nini? Uweze kuamrisha wale watoto wako. Na ukiangalia staajabu, wewe mwenyewe vitu vingine ukivifanya, ule mtoto wako utakuwa huna haja ya kumuamrisha. Ama wale majirani zako utakuwa huna haja ya kuambia fanyeni. Kwa sababu utakuwa anashindwa, ah, na kweli nilimwona Ustadha Sophia kila Alhamisi yuwafunga. Na kila Jumatatu, ah, ni faida gani? Yeye mwenyewe atakuwa na ile hamasisho ya kuja kufanya nini? Kukufuata. Ah, Ustadha, hebu nielezee ni vipi na vipi na vipi. Utamuelezea. Lakini wewe pale nyumbani haufungi, hauswali, haufanyi jambo lolote bema, wewe ni mrongo, kila kitu wewe wafanya. Kwa hivyo ule mtoto pale akija kienukia akiwa mwizi, akiwa mrongo na akiwa haswali, ni jambazi, hautasema a a. Mtoto wangu kwa nini awe na hizi tabia? Amezirithi nani? Wako wewe. Kwa hivyo mama wewe ndio kiungo kikubwa sana katika nini? Katika ile jamii. Wewe ndio kiungo muhimu sana katika ile jamii. Ni lazima ujifanye nini? Kuchunga nini? Kuchunga familia yako. Na ujitahidi sana kwa sababu ukiangalia sana sana nyumba zetu nyingi hubomoka na uharibika kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mama zetu ama sisi madada zetu hatujui kunini? Kuamrishana. Jambo lingine ni amri, kuamrisha mtu. Je, kama sisi mwana wewe kama mwanamke, kama wewe dadangu kwa nyumbani, unamwamrisha vipi mdogo wako ama ndugu yako wa kiume ama ni mume wako akufanye jambo? Si lazima ufanye jambo na fujo. Wewe Muhammad, osha vyombo, lazima uoshe. Haezi fanya ule Muhammad. Ni lazima wewe utumie hikma kama mama. Osha vyombo leo siku ya kwanza, siku ya pili. Yule Muhammad mtoto wako ambaye kama yuko naye pale nyumbani ataona, ah, na kweli mamangu. Mbona yafanya hizi kazi na mimi siwezi fanya nini? Kumsaidia. Ni lazima ataingia na ile nini? Ile huruma. Hufai kulazimisha ninio jambo lifanyike. Ama wewe Muhammad, kwa nini uswali unchukua fimbo umemchapa? Usitumie nguvu zako kufanya nini? Kupiga mtoto, kumuamrisha jambo afanye. Ama ye Muhammad umetukana unampiga. Angalia lile jambo, ile chanzo Muhammad kutukana limetokeana na wapi? Je, kwenye hii familia yangu kuna mtu ambaye kama apenda kutukana? Utajua hili jambo la kutukana limetokea mahala gani. Tukiangalia wanawake wamefadhilishwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aljannatu tahta aqdami ummahat. Pepo iko chini ya nyayo za kina nani? Za mama zetu. Kwa hivyo mama zetu ni mimi na wewe na yeye dadangu ambaye kama wa Kiislamu uko pale nje. Si mtu mwingine. Usiseme ah, mimi ni msichana, kesho kutu utakuja kuwa mama, utakuja kuwa na mtoto ambaye kama atakuwa akikufanya nini? Akikufuata wewe yenye nendo zako unazozifanya wewe. Kwa hivyo kama wewe utakuwa sahihi, hauna mwenendo mzuri, haujasoma dini, hauna mwenendo mzuri ile mtoto wako pale, hakuna vile utafanya nini? Utamuelekeza katika nini? Mwenendo mzuri. Hii tahta akadami al-ummahat yatokana na wapi? Yatokana na vipi? Hawe aljanna tahta aqdami al-ummahat, pepo iko chini ya nyayo za kina nani? Za mama zetu. Kwa sababu ukiangalia mama ana huruma zaidi kwa nani? Kwa mtoto wake. Ana huruma zaidi kwa nani? Kwa mume wake. Ana huruma zaidi kwa familia nzima. Ndio kitu muhimu sana mama anaweza. Anajisacrifice. Anaweza kosa chakula mama asile yeye, lakini afanye nini? Ampe mtoto wake ale. Kuna kisa kimoja ambacho mimi kilitokea, nilisikitika sana. Nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu mmoja kwenda kumtembelea. Nikifika tupiga story, tuzungumza tu. Kuzungumza naona mbandika sufuria. Mimi nashangaa, hii sufuria umbandika nini? Anaambia ah, tukipiga story ustadha, mimi nachelewa kupika, yo mimi sipiki mapema. Namuuliza kwa nini hujamaliza kupika watoto paka sasa waelekea kulala, manake ni usiku. Anaambia chakula kija hivi, mimi nadhani pengine ambandika ama nkidheri, ambandika usiku, anchelewa, ama ambandika kitu ambacho kamba kiivi kwa haraka. Namwambia ah, basi ungetafuta hata kama ni pesa kwa nuliotoa nini? Kitu ambacho kamba ataweza kula kwa haraka. Mimi sikujua ile hali ilikuwa pale, kumbe yule mama ambandika sufuria ndani kuna maji peke yake mule ndani ya sufuria.
juu amefinika na jiwe, ameacha maji yanatokota. Wale watu wanakaa pale wanadhani chakula kinafanya nini? Chaiva. Kumbe hakuna riziki pale nyumbani, chakula hajafanya nini? Chakula. Yule mama yowatia wale watu wake nini? Huruma, ngojeeni chakula kinafanya nini? Kitaiva sasa hivi. Lakini pale kwenye sufuria ukiangalia hakuna kitu. Chakula chafanya nini? Ni sufuria peke yake yafanya nini? Yatokota, hakuna kitu ya kula. Kwa hivyo ni huruma ile mama ako nayo. Haizi waambia watoto wangu hakuna chakula, kalaleni. Wala watoto watalala majonzi ama watalala na huruma. Watasema ah, kwa nini mamangu hakwenda kutafuta chakula asubuhi? Lakini yule mama alitumia hikma na busara. Kwa nini watoto wangu wakae hapa na njaa, mimi niwaambie watoto wangu hakuna chakula? Alichukua sufuria akabandika, akiwasubiri watoto akisubiri chakula, wakapata nini? Wakapata usingizi wakalala. Kwa hivyo ni hikma wa mama wanakuanga nayo. Wanawake wanakuanga na hikma kubwa sana katika hii dunia. Na katika jamii wanawake huongoza katika nini? Mambo mingi sana. Mwanamke ni ngumu sana uone amemchapa mtoto. Ni ngumu sana. Kivipi? Unasema mimi naona jirani yangu pengine anachapa mtoto wake. Inakuanga ni ngumu sana mtoto mama kumchapa mtoto wake. Atamuuliza, Muhammad, ulikuwa umeenda mahali fulani, kwa nini ulienda mwanangu? Kwa nini umfanya jambo hili? Hivi haifai, usifanye hivi, usifanye hivi. Hivyo ndio unavyofanya nini? Unavokanya mtoto. Usimkanya ama usimkaripie kwa jambo mbokamba wewe mwenyewe huwezi kufanya nini? Hulifanyi. Kwa hivyo katika malezi ya ukiangalia katika hii hadithi imetufunza vitu vingi sana katika nini? Katika wanawake. Wanawake wana mambo mingi sana. Kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amatuambia, mwanamke akiswali swala zake tano na akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani na akahifadhi tupu yake na akamtii mume wake, qila laha, basi ataambiwa mwanamke kama huyu, ingia katika pepo mlango unaofanya nini? Unaoutaka wewe. Ni bahati iliyoje? Utaipata wapi bahati kama hii? Uswali swala zako tano. Ama kwamba kwa mtu ambaye kama yuko pale sasa hivi waangalia atasema, hili jambo rahisi kuswali swala tano na kufunga mwezi wa Ramadhani na kumtii mume, basi vitu hivyo siwezi kosa kufanya. Lakini ni vitu vigumu sana kwa mwanamke kufanya nini? Kuvifanya. Ukiangalia kwanza kwenye swala, kuswali swala tano, utaona ni ngumu sana kwanza kwa mama kama sisi, na ni masikitiko makubwa kwa mama kwenye jamii kufanya nini? Kutokuswali. Mwanamke utaona kama hizo swala idha salat hamsa, mwanamke akifanya nini? Mwanamke akiswali fanya nini? Akiswali swala zake tano ambapo kwamba ni subhi, dhuhuri, asri na magharib na isha. Lakini utaona mwanamke ile magharib ni swali, ni kuswali na wakati wake, si kuswali tu swala tano. Utaona mtu sahihi saa 7 ishafika, mtu asubiri, bado mimi sahihi napika, ngoja mmalize paka saa 4:30 ndio nitafanya nini? Nitaswali. Si kuswali tu na ninio na masaa, uswali na kufata nini? Nyakati. Waswamat nini? Shaharaha, na akafunga mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Kwa hivyo kufunga ule mwezi mtukufu wa Ramadhani si kufunga vile sitwafunga, kwa sababu wamama tunakuangana mambo mingi sana ambapo kwamba ni magumu sana kuyafanya. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani si kufunga tu, utaona watu wengi wafunga, lakini kuswali katika ile mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio kinachowafanya kigumu sana. Kwa nini? Kwa mama zetu. Mama yo ifika dhuhuri, bado yapika sambusa, atamaliza apike zile sambusa zake ndio afanye nini? Ndio aswali. Kwa hivyo siku swali hivyo, funga mwezi mtukufu wa Ramadhani na uswali swala kwa nini? Kwa wakati wake. Wahasana nini? Farjaha, na akahifadhi nini? Mwili wake, ama akahifadhi tupu yake. Ambapo kwamba sasa hiki angalia ni jambo kubwa sana kwa mama wetu na dada zetu. Mwanamke kujihifadhi. Sasa hivi wanawake wangapi wa Kiislamu utapata mwanamke siku hizi mitandao ni ya shingo, mwanamke ajifunga kilemba peke yake shingo iko wazi, mwanamke atembea. Ambapo kwamba imekuwa sasa ni jambo kubwa sana, ni jambo gumu sana kwa dada zetu, na imetokana na nini? Mwanamke kutofanya nini? Kusoma. Kutokusoma dini. Soma ndio utapata kufanya nini? Kufunguka. Na Khadija alikuwaje? Soma visa mbalimbali. Sikiliza mawaidha mbalimbali ndio utapata kufanya nini? Kuendelea. Wa ata'at zawjaha, na mwanamke kafanya nini? Akamtii mume wake. Mwanamke akamtii mume wake. Ambapo kwamba sasa hivi kiangalia pia jambo kubwa sana, wadada zetu wanaolewa sasa hizi, mwanamke yuolewa baada ya wiki mbili afanya nini? Ameachwa. Ambapo kwamba ni jambo kubwa sana kwa mama kufanya, kutii mume tu. Ruhusa. Ambapo kama mtu mimi mpaka nimuombe fulani, nyanyangu mimi ankufa mahali, yeye akataka kunipa ruhusa, mimi nitaenda peke yangu. Ambapo kwamba ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo dada zangu wa Kiislamu na mama zangu, tujitahidini sana kufuata hizi
nyenendo za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ili iwe pepo kwetu kuingia ni haraka zaidi. Wa ila huna antahu aqul assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.